Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kumekuwa na haraka kwa nchi duniani kutaka kuwapatia watu wao chanjo dhidi ya virusi vya corona, na hivyo kufanya swala hilo kuwa kipaumbele kwa sasa. Lakini serikali ya Afrika Kusini imeamua kusitisha matumizi ya dozi milioni moja ya chanjo ya Oxford AstraZeneca licha maambukizi kuwepo nchini humo. Utafiti uliofanywa unaonyesha kuwa chanjo hiyo inatoa kinga ndogo sana dhidi ya virusi vya corona, aina mpya iliyoibuka hivi karibuni Afrika Kusini. Waziri wa Afya anasema swala hilo ni la muda tu. Sawadi Machibia ana maelezo zaidi. Mtu wa kujitolea anapewa chanjo kama sehemu ya majaribio mjini Johannesburg. Lakini kutolewa kwa chanjo halisi Afrika Kusini sasa kumesitishwa. Nchi ilikuwa inajiandaa kuanza kuwapa watu dozi milioni moja za chanjo aina ya Oxford AstraZeneca katika siku chache zijazo. Lakini takwimu mpya zinazohusiana na uwezo wa chanjo hii ya Oxford zimeonyesha kutokuwa na uhakika. It's a temporary issue. Ni swala la muda tu kwamba tumesitisha chanjo ya AstraZeneca. Ni la muda mpaka tupate kujua masuala haya. Hatua gani mpya, gani zinatakiwa kuchukuliwa. Tukishajua hatua hizo, kisha bila shaka tutazirejesha. Chanjo za Oxford ziliwasili mwanzoni mwa mwezi, lakini sasa zimehifadhiwa. Chanjo nyingine zinatarajiwa kuwasili punde. Matokeo ya utafiti yameonyesha wasiwasi kuhusu chanjo Oxford, lakini data hazijahakikiwa na watafiti wengine na sampuli zilikuwa chache, watu 2000. Wastani wa umri wa waliojitolea ni miaka 31. Wanasayansi wa Oxford wanatetea chanjo yao wakisema ina kinga dhidi ya maambukizi makali ya COVID na inaokoa maisha. Labda hatutakuwa tunapunguza maambukizi kwa kiasi kikubwa, lakini bado hatutaona vifo, watu kulazwa hospitali na ugonjwa mkali. Na hilo kwa kweli ni muhimu katika mfumo wa afya. Hata kama tuna dalili za wastani za maambukizi au zisizoonekana kuzuia watu wasiende hospitali, itakuwa hatua kubwa. Chanjo mbili za Johnson na Novavax nazo pia zimeonyesha kutofanya vizuri dhidi ya aina ya virusi vya Afrika Kusini. Lakini matokeo ya awali yanaonyesha kuwa chanjo aina ya Pfizer BioNTech na Moderna zinaonekana kufanya kazi. Kilicho wazi ni kwamba wanasayansi wanaweza kuendelea kuimarisha chanjo ya COVID ili kuendana na mabadiliko ya virusi hivi. Kama ilivyo kwa chanjo ya mafua, huenda kukawa na chanjo ya kila mwaka. Zawadi Machibia, BBC. Na sasa naungana na Dr. Mwidimi Ndosi ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha UWE ambacho kiko Bristol hapa Uingereza. Karibu sana Dr. Mwidimi. Afrika Kusini ndio wamesitisha kama ulivyosikia kutumia hiyo chanjo ya AstraZeneca. Itakuwaje, maana inaelezwa kuwa chanjo zina muda maalum, sio? Naam. Yeah, tumesikia kama ulivyosikia wewe na mimi pia nimesikia hivyo. Kundi hili la Afrika Kusini na Oxford ambao wanafanya huu utafiti wametoa toleo kwa waandishi wa habari, press release, lakini bado hawajatoa ile chapisho lenyewe ili watu kuweza kuangalia takwimu na data zimekaaje, kuweza kujua kwa nini kile vitu vimekaaje. Na matokeo ya utafiti yameonyesha kuwa chanjo hii haifanyi kazi vizuri kwa aina mpya ya virusi, hasa hiyo ya Afrika Kusini. Kwa hiyo nini nguvu ya chanjo ikiwa kutakuwa na aina mpya kila saa za virusi vya corona? Ndio, sasa chanjo, kumbuka, katika kujikinga na corona kuna silaha nyingi natakiwa kutumia. Chanjo ni moja ya silaha tu. Kwanza kuna kuepuka misongamano, kuvaa barakoa, kuepuka kuacha nafasi kati ya mtu na mtu, kunawa mikono. Chanjo ni sehemu moja. Sasa chanjo inafanya kitu cha muhimu sana, kwa sababu inakinga mtu kupata ugonjwa au kupata ugonjwa wa kuzidiwa au kufa. Kumbuka ugonjwa unaua watu wengi sana duniani. Kwa hiyo chochote kinaweza kusaidia kupunguza makali ya ugonjwa au kuzuia watu kufa, cha muhimu hapo chanjo hasa ndio. Kama vitu vingine vyote vimeshindikana, na chanjo inaweza kusaidia sana, ndio maana ni muhimu kuwa na chanjo. Kuna baadhi ambao wana wasiwasi kuwa sampuli za chanjo za corona zilichukuliwa kutoka kwa wazungu zaidi, na hivyo haziwezi kufanya kazi kwa watu wengine kama Waafrika. Hii ni sahihi? Sidhani kama ni sahihi kabisa, kwa sababu kwa kweli miili yetu imeumbwa kwa njia ya kufanana sana. Ndio maana mzungu anaweza kumpatia mtu Mwafrika damu
bila kuwa na wasiwasi kabisa, mradi tu damu ziwe kwenye aina moja ya kundi. Kwa hiyo hii tetesi kwamba zimefanywa wapi na wapi sio aina mashiko sana kwa kweli. Najua umeongelea kidogo kuhusiana na umuhimu wa chanjo hapo awali, lakini inaonekana bado wanaochanjwa si kwamba wana kinga ya kudumu dhidi ya virusi. Kwa hiyo chanjo ni tegemeo kweli la kuzuia COVID? Sasa watu wanaopata, ukiangalia ukiondoa chanjo, watu wanaopata COVID wanaopata ukivo, kawaida wanakuwa wanatengeneza chanjo, wanatengeneza kinga mwilini mwao. Watu hawa tumeangalia kwa muda mrefu sana mpaka miezi sita sasa hivi, ile kinga bado iko, inawakinga kutokana na maambukizi mapya ya virusi. Chanjo inafanya kazi hivyo hivyo, ukimpatia mtu chanjo, hasa mtu ambaye hajawahi kupata kirusi cha corona, ukimpatia chanjo anatengeneza kinga. Kwa hiyo kweli kirusi kile kikija kinakuta mwili tayari una kinga ya kutosha kupambana nayo. Sasa hii aina mpya ya iliyojibadilisha Afrika Kusini inaleta mashaka kidogo, na ndio maana mpaka sasa hivi wanasayansi wako wanajitahidi sana kuangalia jinsi ya kupambana nayo. Lakini kwa kweli kuwa na chanjo ni muhimu sana kwa ajili ya kupunguza ugonjwa na kuzidiwa, au hata kupunguza vifo au kuzuia vifo kabisa. Shukran sana. Ni Dr. Mwidimi Ndosi huyo ambaye mbali na udaktari ni mhadhiri wa chuo kikuu cha UWE hapa Bristol nchini Uingereza. Asante.